Wanaume wa Kibara ambao mnaambiwa Mombasa ni raha, Mombasa ni starehe. Mkifika Mombasa, nyinyi mnataka starehe, mnataka zile raha, mnataka kila kitu. Mshasifiwa kutoka huko, mnaambiwa Mombasa kuna wadigo. Wadigo wanajua mapenzi, wadigo wazuri, wadigo hivi, wadigo vile. Sasa sogeni hapa tuongee, especially nyinyi Wajaluo, njoni tuongee. Ukishafika Mombasa, unavuka bahari Digo, unaenda unatafuta mdigo. Na sisi Wadigo tukikuona uko sawa, yani kihapa, tutakuosha viatu, tutakupokea wewe, hata ukitaka mgongoni tutakufunga. Sasa kuna nyinyi mbegu za kienyeji, sijui mumelelewa wapi. Unatoka kwenu bara huko, unakuja unachukua mwanamke wa kipwani, unamuoa, alafu sasa unapoingia cha kike, yule mtoto wa kike anapatiwa shamba na babake, anaambiwa kajenge pale na mumeo, wanajenga pale kando na mume wake. Unamjengea mwanamke nyumba ya kisawa sawa, unamfanyia mambo mazuri, unateremka Kisumu, unaenda Kisii, unaenda Ubaluyani, unaenda unauza shamba la babako, unakanyaga Mombasa. Jamani, ni kipapa kina kazi. Unakuja unamjengea mwanamke katika boma la babake, unanunua ploti wewe, unamjengea nyumba za kupangisha huku, unamjengea nani. Saa hizo babake mambo, jamani ni mume wangu. Na wewe ukishasikia hivyo unavobembelezwa, kwenu hamubembelezwi. Jamani ni wanawake wa Kibara, jifunzeni kubembeleza wanaume zenu, jifunzeni kuwatumikia wanaume zenu, manake wanakuja huku wengine wanapotea. Wanakuja huku wanarudi kwao na majeneza tu kwa sababu ya kupendwa kubembelezwa. Kwa sababu bara hamujui kushughulikia wanaume asilimia yenu. Wengine hata kuwaomba wanaume msamaha mkiwakosea mujui. Huku kwetu ndo mafunzo tulizofunzwa. Tutakuosha mguu wewe, tukuvue viatu, tukufungue shati, tukupepee, bora uje na flus. Umeona hapa pakiwa pako sawa. Ndugu yangu, nilipi sitafanya mimi? Nitapanda hata mlima wa Jerusalem. Sasa nyinyi ambao mnapenda wanawake mpaka mnawajengea manyumba, mnawafanyia nini? Wajaluo ambao mmejenga majumba Likoni kwa majumba, saizi mwazeeka, asilimia yenu kubwa mwazeeka, mwafanywa kama viti, mwatukana, mwafanywa nini? Pesa huna tena. Wanawake sisi twajua pesa. Mwisho inafika wakati hata ukiritaya watoto wako wanakudharau. Unakwenu ulikuja ukapatiwa shamba la baba mkwe ukajenga, mwisho wa kuishia pesa zinkwisha, unritaya huko KPA tena huko KRA, inabidi hawakutambui tena. Unatupa, unarudi kwenu Kisumu chini ya mti bila lolote, ama unarudishwa na jeneza tu Kisumu ama Kisii ama Ubaluyani. Jamanini wanaume ambao mko na tabia ya kuchukua wanawake japokuwa sio nyote, ya kuchukua mwanamke ukamuinvestia, ukamjengea magorofa, ukamjengea nini, wewe mwenyewe huna development. Pesa zako ukilipwa pale KPA unamletea zote na mshahara. Tumeona watu wakilala nje na mababa, ni mababa za watu. Tumeona watu wakitupwa na watoto wao wenyewe. Jamanini, kila siku nawaambia wasomeni vizuri wanawake. Wanamke akitoka juu ya kiti, akinuka tu hivi juu ya kiti, kile kiti chake anachokalia ni ibilisi. Mwanamke tumeumbwa, yani nyi acheni. Na ukikutana naye imani imemtoka mwanamke, ndugu yangu, ibilisi umpisha njia. Wakumridhisha mwanamke duniani hajazaliwa. Hakuna mtu duniani anaweza mridhisha mwanamke. Hata umfanye nini mwanamke, hata umweke hapa, aridhiki mwanamke. Ndizo ninavyokuambia. Sasa ninachokuambia ndugu yangu, wewe mwenye kwenda kuchukua maloni na maloni, ukanunua kiwanja, ukajenga nyumba, ukamwandikishia mke wako, ukajenga sijui nini, ukamwandikishia mke wako, akaunti yako ya benki. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, anayekaa na mke wake kwa nia moja ndo anafunguliwa. Mwanamke gani unaenda kumweka nia moja? Tuulize sisi ndugu zetu walivyofanywa. Unafungua akaunti na mke, mnashikanisha na mke anakwenda na withdraw pesa, yuko A1 anakula. Mwanamke ananunua material, anaenda anachia mafundi, anarudi analala. Mwanamke gani wa kushikanisha naye account? Mwanamke wa kushikanisha naye account, mwanamke wa kumueleza mambo yako yote,
Angalia unamueleza nani? Mashehe wenyewe hawa maulama wana akaunti ambao wamefungua, wanajua hii ni ya mwanamke, hii ni ya matumizi, hii ni masurufu ya mwanamke, na hii ni akaunti ya siri. Kwa sababu mwanamke atakuja zitumia, atakuja kukuangalaza. Siku unategemea kuna pesa, jambo limeshuka, hakuna hata sentano. Oh, nimeenda harusi sijui ya ndugu yangu, sijui nimefanya nini. Wanawake nsie, akili zetu zaingia zikitoka. Akili ya mwanamke mmoja ni kama ya mbuzi kondoo 40 waliopunguani. Nakwambia wazi, si ati hatuna akili, tunazo, lakini akili zetu wazaingia zikitoka. Sasa hivi tukiamka twakukataa, mimi sikutaki tena, mimi nataka uniache. Ikifika saa 6 tutakuomba pesa za chakula. Usiku ikifika twachora misamba, tutataka shughuli. Asubuhi kwa watu wacha. Saa 7 tukaitisha pesa za chakula, tena tutachagua tutaka samaki leo. Usiku ukifika watakwambia jamani mimi natamani mtoto mwingine, washangaa huyu siruli anasema asubuhi ni mwache huyu. Hao ndio wanawake. Umenielewa? Sasa nyinyi mnaojitia mwapenda sana wa pwani, muna mapenzi ya kipwani. Nendeni Likoni mwende mkakuta vile Wajaluo wameumizwa. Kanyageni Likoni, kanyageni Digo. Nende mkakuta Wabara wameumizwa huko, wamechubuka magoti. Wamejengea wanawake wa Kidigo majumba nini, mwanamke sayambakia mwenyewe iwaliporepweta. Anajengewa na Mjaluo amfanywa nini, mwisho anampeleka na jeneza lake tu, ama mbakia nditupa kule alina kazi tena. Mama na wanae wana enjoy, Na kwetu Mijikenda tunasema mtoto wa mwanamke ndo mtoto. Mtoto si wa mwanamume. Upo. Na ndiyo maana Sonko akija huku twamuita mtoto wa kipwani, kwa sababu mamake mpwani, babake hatutaki kujua ndude la wapi. Hiyo ndo kauli ya Mijikenda. Kanyageni Likoni mkoone Wajaluo walivyoumizwa. Si nyinyi mwajifanya mna mapenzi mazuri nyinyi Wajaluo. Mwajifanya nyinyi ndio the British of Kenya. Mkifika mwataka vitu vizuri, mwataka kuangaliwa vizuri. Mtoto wa Kijaluo anamwaga hela, anamwaga pesa, shopping, mapenzi. Kaka pata na kushika. Kajenge kule nyumbani kwenu. Ni nyumba za wapangaji, tafuta mali kwingine upangishe, ujenge. Wewe una wazimu wamjengea mwanamke nyumba za kupangisha. Nimemjengea mke wangu pale, ngamjengea pale. Ukija ukizeeka hatukujui, tutachukua vibenteni tuweka ndani, wewe tutakutupa nje. Na usishangae kwa Wadigo kwetu ndio umelala huku. Umenielewa? Kama wewe wajua huu, sisi twajua ule. Tena twashirikiana na baba zetu na mama zetu kuwapiga madawa. Siku kituletea kelele, twakaa kiti kimoja na mama basi lija lotu ndila pesa basi la nibosa hizi. Twaenda twakupiga nao. Wapoteza kazi, wachanganyikiwa, warudi kwenu bara bila shilingi. Mijikenda sisi. Waafrika wote hakuna asiyejua uchawi, lakini kuna wale wamezidiana. Upo. Tena sisi watu waenda kuoneshwa na wazazi wetu. Tunaambiwa mganga fulani mzuri. Si nyinyi ambao mnatoka huko Mount Kenya, mnavurumiza, mnaenda mpaka mnaenda kujitafutia waganga wenyewe. Sisi tunafundishwa mganga mzuri ni gani. Kuna zingine za kinyumbani. Mshaiona ule uchawi wa kuchukua nyama mbichi ukazikatakata ukazitia hukule kwenye kipapa. Zikakaa kwa muda, zikishakaa alafu wazitoa, ukazisemea, ukazizungumzia, ukazifanya kila kitu, alafu ukazichanganya katika nyama zingine. Ukampikia mwanamume kama huyo akila nyama kama hizo, ndugu yangu. Ukisaingine ukikoa tu washetika, wasema nini mamake fulani? Nyinyi mwafikiria mkifika Mombasa nraa tu. Zile ramu unazotupa mwafikiria nraa tu. Tuna mambo huku tumefunzwa na wazazi wetu, yani tumepatiwa mikoba. Hatujakoa ushaitika, tukisema tu ushasimama hapa. Umenielewa? Na hiyo nyama, jihadharini sana wanaume. Mwanamke kukupikia nyama akwambia babake hizi ninakupikia wewe tu. Wafikiria umpendo, hazipatiwi mtoto, hazipatiwi yoyote, wapatiwa wewe. Huku kwetu ndio kuna tabia, tukichinja kuku twachukua kifua na mapaja tumwekea baba, vipapatio na vifirigisi na sijui upuzi gani, vikundu vile tuwapatia watoto. Munacho Wabara, karibuni Mombasa raha, kuingia harusi, kutoka matanga, kutoka na jeneza lako, pesa uzaziacha. Mupo nyonyo? Aya, niambieni tupo titi.